Biblia inatuambia watoto wa Israeli walishatoka Misri, banaingia katika nchi yao ya ahadi, lakini Mungu alikuwa anawaambia wakati mnaenda, msiende kuitika kufanya miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu. Mungu alikuwa anawaambia kabla habayafika, akawaambia msiende kuabudu miungu, na mahali pote mtakapofika mkikuta mizimu yabo, mkikuta miungu, msiache mpaka muivunje na muiteketeze. Sasa Israeli wakati bakamkosea Mungu, ndio vile maandiko nasema kipindi kile habana tena, Yoshua hanako tena, aishakufa. Musa alikufa mjangwa, Yoshua akakufa, bakabakia na batu tu wanakuwa najiongoza wao wenyewe. Sasa Mungu akaanza kufanya, muda unapita, akainua mtu tu, akaweka upako, yani mafuta ya kuanza kuongoza Israeli. Kipindi hiki banasema ni cha Gideoni, ni kipindi Mungu akainua nabii jasiri Gideoni, kisha kumuinua sababu hakukuwa tena mwongozi wa Israeli mwile wakati, na baroa habakuwa hapo, bajaanza kujiongoza tu hivi, tuko hapa, hakuna tena pasa wala nani, na mwe kwanza mnaweza kubatiana bazee, au nchi yetu hakuna tena president, tunabakia sisi kwa sisi, twende tupelekane. Sasa ile fujo ikaingia, bakakosea Mungu kwa sababu hakukuwa watu wa kuwaongoza basende nje na mapenzi ya Mungu. Wakati balikuwa na Musa, Musa alikuwa na bafatafata sana, acha vile Mungu apende, acha vile Mungu apende. Yoshua wakati anabeba safari, bakikosea na bandia hapa, Yoshua hana hapo tena, bakajifanyizia obenye kile banataka, batakitaya kule kumbele kule chini. Hapa wanasema watoto wa Israeli wakamkosea Mungu, Mungu akababeba, au Mungu akawachukua. Sema Mungu akawachukua. Mungu akawachukua. Kwa sema sasa Mungu akanichukua. Mungu akanichukua. Okay, inakuwa sawa vile kwako. Mungu akawachukua, akawapeleka kwa mikono ya Wamidiani. Tena haina kwa nchi moja na Baamaleki, nchi yote mbili, akabakia ile nchi mbili bakuwe na nguvu kushinda watoto wa Israeli. Walikuwa naogopewaka, bana nguvu ya vita, bana nguvu ya kazi, bana nguvu ya kuzaa wepesi. Kama hapo na mimba, mtoto tu date atazalika ni magharibi na mtoto tu mpaka Isaka. Sasa wakati ule Mungu akabapunguza nguvu, akapashia Baamaleki banakuwa na nguvu na Bamidiani, kisha kubatia nguvu, na Mungu akasema akabatoa kwa mikono ya adui, kwa sababu banamkosea Mungu. Ni kosa kani? Kwa sababu baliamua kubeba miungu ingine, kuiweka na kujenga madhabahu ya shetani na kuanza kuitambikia tambiko. Ndio Mswahili mzuri, bakaanza kuifanyizia maabudu na kuanza kuitolea masadaka, na Mungu alibatosha mbali kule abakuwaka sema datokaka mwinchi ya Misri. Pale banasabu Mungu kasirani ya Mungu ikawaka, akabapana kwa mikono ya maadui. Sasa Baamaleki ndio bakaanza kufanya kipindi boba anaingia wakati wa rekolte, kipindi beko nafuna, banabaacha tu, banapanda machakula vyote, kama binakomea inakuwa ni kipindi cha mavuno, banakuwa kubatokelea, banababeba vyote, sababu agano la kale tangia mwanzo kufikia kipindi cha manabii, na useme tufike agano jipya, richesse ilikuwa tangia zamani kilimo, ufugaji. Sema kilimo. Sema tena ufugaji. Ilikuwa ni vitu viwili vilikuwa natumikaka sana. Mlimaji balikuwa na mkonsidere bosi, na mwenye kufuga banamuita tajiri vile. Lakini balikuwa nafanya kipindi kia kusema banataka kuvuna,
Baamaleki banashuka banabeba vitu vyao vyote. Sasa ile maandiko nasema hivi, Bamediani na Baamaleki bakatoka na magari yao na vitu vyao, mangombe manini, bakateremuka banazunguruka mjini wote mpaka Gaza. Amen. Amen. Baliona hivi kuendaka kubabeba vitu vyao na kwenda na kurudia inagawika, banapea tu kubaatake kuzunguruka mji wote na nchi yote. Pigia Bwana Yesu makofi.